Alisema wale wabunge wa Taga Taga ni stupid. What is that? Mimi sijaenda university. Hata siwezi kukuandikia stupid ni inaandikwa namna gani. Uliona vile kimeumana wabunge? Bunge, uliona? Na ni wale wasomi, sisi gubaru. Wale wenye kuandika ABCD. Ndio hao. Hivyo wanafanya hapo. Inakuonesha the spirit lives in the person. Na usisahau hawa ni leaders. Wale wana lead pale, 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 pale. Sasa wanaona kila mtu ana bitterness. What do you think will happen if one of these guys win the election? What do you think will happen if you can see the fruit there? Unajua nakwambia kwa sababu najua hakuna mtu atakwambia hiyo. Sababu utamungua meno. Ningoe. Nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya wale wanao ikaa. Siku mtaondoka nyinyi, kutakuja watu wengine, labda watakuwa wabaya kuliko nyinyi, ama watakuwa watu wazuri. Ufalme ulianza, mtu akaachia mwanae, mwanae akaichokora, basi muamke sasa. Usione kama wanapambana na nganga. Sasa mimi nilikatiwa life kwa sababu ya kusema hiyo. Sasa hawa wamesema kwa bunge. Stupid. Alisema wale wabunge wa Taga Taga ni stupid. What is that? Mimi sijaenda university. Hata siwezi kukuandikia stupid ni inaandikwa namna gani. And do not subject us in the same house with these foolish Tanga Tanga MPs. In fact, a half of them are stupid. Na sasa hawa ni wale ambao wamesoma. Lakini kwa sababu wao ndio wenye nchi huwezi ukawaguza. Basi fanyeni haraka mmalize muhula wenu. Do it quickly. Bring whatever you want to bring on the table. Utaenda. Utaenda kule moja alienda. Na hao wengine sitawataja. Lakini ole wako. Huku tunaenda kuna vitabu. Vile huwa vinaandikwa matendo ya mtu. Nitaandikwa na hii gita yangu. Na ile maneno nimesema yote. Nitashitakiwa nayo kwa Mungu. Nikipata nafasi afueni. Nitajitetea. Just shut up when an intelligent man is talking. Shut up when an intelligent man is talking. Madam Speaker, I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about. You go where you belong. Order, members. Now, Madam Order Speaker, members. Just leave him. I can kick his head circumponiously. And do not subject us in the same house with these foolish Tanga Tanga MPs. In fact, a half of them are stupid. I know, Madam Speaker, that in life you are either wise or otherwise. And that has been exhibited by the Tanga Tanga Brigade that they are otherwise but not wise.